Mount Kilimanjaro, the two peaks, Mawenzi and Kibo. Mawenzi and Kibo. The small peak is Mawenzi. The small peak is Mawenzi. The small peak is Mawenzi. The big one is Kibo. Salama mzee Ali. Safi. Nina shida hapo mpaka kwa mwanamke. Ah. Eh? Hapana. Eh, hapa. Hii sio gari ya bidii. This peak is sio. Mzee samani, endelea na shughuli zako. Basi. And the other peak is Mawenzi. The two peaks to Mount Kilimanjaro. Sasa mnaona. Sio hapo.